Habari, naitwa Swahili Hassan Jirio. Nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza skip hii Google Path ambayo ni account zipo katika simu baada ya kuflash simu inavyokuja ikijisave hivi. Namna ya kuweza kutoa ni rahisi kabisa, lakini nakuomba ufuatilie moja hadi nyingine. Cha kwanza katika simu yako unachotakiwa kufanya. Tukirudi mwanzo katika simu yetu, acha tuonyesha iko hivi. Simu imewaka, imeflashiwa, lakini tunataka tuendelee kutumia simu hii. Tutaifungua ili iweze kutufungulia ndani, labda tuendelee, labda tutumie, lakini ni kwamba inashindwa kuunganisha. Na baadaye, baada ya kuonyesha skipping, inaonyesha sehemu ya kuingiza account. Inadai account ambayo ilikuwepo katika home kwenye simu, kipiga next haiwezi ikapita kwenda popote, kwamba simu hii haikuruhusiwi kuitumia. Hapa nyuma kidogo ni sehemu inakudai uingize wifi. Ukishafika hapo tutawasha data ya simu au wifi. Kwa hapa tumeconnect wifi hii hapa ya Vodafone. Kwa unatakiwa kufanya mambo haya yote online. Kwa sasa tumeshaunganisha wifi hapa. Tutakachotakiwa kufanya baada ya kuunganisha wifi, tutaklik neno add account. Hapa neno add account hapa kwa juu tutatakiwa kuandika kitu chochote. Kwa mfano hapa no. Kifika hapa tutaandika labda Jiriwas no. Take. Take TV. Jiriwas Take TV. Ni hapa. Halafu tuta click. Itatutolea neno share. Uta click neno share. Nikwambia share, utachagua kushare kwa Gmail. Uta click Gmail bila kuachia, itafungua. Hapa kwenye Gmail utaklik hapa namba 2, data usage. Ukisha bonyeza data usage, utatulia kidogo kwa muda fulani. Hapa. Utakuja kupiga hii, utabonyeza hapa Vodafone au setting huku kama haujaweka line nitakwambia wifi. Utabonyeza app setting. Ukija hapa utabonyeza hiki kitufe cha juu huku chenye vialama vitatu huku juu huku. Hiki hapa tutakibonyeza hivi. Yatoka maneno mawili. Utakliki namba moja hapa. Alafu utakuja kukliki hapa neno continue. Itafungua setting. Ikisha kuja kwenye setting utapandisha juu. Mpaka simu imeandikwa Google. No. Sehemu imeandikwa Google. Hapa Google tuta clear, tutagusa hapa, tuta click searching now. Alafu kisha tutakuja kusearch hapa chini no cards. Hapa hafuta click show cards. Ikisha piga hivi show cards, utapiga no thanks. Hapa inakutolea sehemu ya kuweza kusearch. Sehemu ya kusearch hapa tutakiwa tusearch application ya kwenye simu hii ambayo ni browser ya internet inaitwa Chrome. Tandika Chrome hii hapa, una click Chrome, inafungua Chrome. Ukishafungua Chrome uta click hapa kwa ajili ya kusearch. Utaandika Apex Launch APK. Apex Launch APK uta search. Ukisha search Apex Launch APK, unakuja hapa. Una click hapa. Inakuambia kudownload kwa MB15, uta click download. Download. Hapa chini imekuambia this file will can harm your okay, uta click hii hapa okay. Okay. Afuta nasubiri. Kisha click okay ni kwamba tayari application ina download. App ina download. Sasa tunarudi nyuma tena kidogo kidogo. Narudi tena nyuma. Tena.
Tukisha fike hapa, tunaklik tena hapa. Ili kwenda kuitafuta searching, tunaingia manage account, tunaklik continue. Tunakwenda tena pale katika Google. Tunaklik Google. Hapa ya kama nilivyokuambia unaiklik tena Google, unakuja searching now. Ukisha click searching now, utatakiwa kuja kuklik tena hii no cuts. No cuts utaklik huku juu, wamekuambia shortcuts. Shortcuts utaklik, itakuletea hivi. Utakiwa kuja kuklik hapa chini no thanks. Alafu hapa juu tutaandika file manager. File manager hii hapa itafungua. Hapa chini itakuonyesha application. Application tulizozi download tayari ni hizi hapa. Hizi tutaklik application hii ya Apex Launch. Itatuambia to install, tuta install Apex Launch. Utasubiri Apex Launch install. Kisha maliza inakuandikia hapa ni done na open. Hii ni Apex Launch, utaklik word open. Tutasubiri application iweze kufungua. Basi mpaka hapa tutakuwa tumefanikiwa ku unlock simu yetu. Hii hapa tayari simu yetu hii hapa kwa ajili ya matumizi, simple kabisa. Naitwa Swahili Hassan Jiriwa, hii ni Jiriwa's Tech TV. Make sure umesubscribe, umelike, unashare na marafiki kuweza kupata video za mafunzo mbalimbali maalum kwa niaba yako. Asante sana, usisahau kusubscribe. Ni 0716437311 kwa jina ni Swahili Hassan Jiriwa, Facebook, Twitter na Instagram. Unaweza kunicheki kwa Jiriwa's TV. Asante.